lakini kamcha lazima tukubaliane sawa na maisha, ndoa na vile vile pia mahusiano ya kimapenzi yanapanda shuka. Na kamcha amini usiamini, kama una mchumba ama kama una bwana ama kama una boyfriend, kama kila kitu ni asilimia 100 hampendani dadangu, lakini at least kila siku kuwa kuna mabonde mabonde, mwatiana mangoto, mwafinyana, mwakasirikiana kidogo kidogo tu, si sana kidogo. Sasa hiyo ndio ndoa. Kamcho uwezi tuambia kwamba hata utaingia tu mahali upate ni mteremko, lazima utateremka na kuna wakati pia utakwea, utapanda. Na sasa wewe wasema hati naingia sijui ni uvumilivu sijui ni nini, kustareza waweza kujistaresha peke yako. Mwamkondo, nataka nielewe uvumilivu huu ni uvumilivu wa nini? Ni uvumilivu wa maudhi na udhiwa? Mimi nivumilie mtu aniudhi mtu mzima na akili zake? Kuna masuluhisho. Si hivyo hati maudhi. Eza kuwa kamche mimi nina mapungufu yangu. Yale mapungufu yangu wewe unastahiki kunivumilia kwa sababu wewe ndo mwenzangu, unafaa kunistiri.